ukumbi wa moja kwa nchi za Afrika Ababa, Ethiopia, ambapo wajumbe walitoka nje baada ya kukutana kujadili mambo haya na haya, hususan huku tunakwenda ni mlango wa mbele wa jengo hili ambalo limejengwa kwa hisani ya serikali ya China. Hivi tunakwenda ujumbe mkutano hapa ndani. Mwela mtajionea bendera nchi mbalimbali, sasa inayojengwa huko ni hoteli ambayo itakuwa inatumika na haya makao makuu ya Umoja wa Nchi za Afrika hapa Addis Ababa, Ethiopia, na haya sasa ndiyo makao makuu ya Afrika AU. Na kidogo na jengo la Umoja wa Mataifa Marekani ni hii hapa, jengo la Umoja